Shalom PMYC, leo ni siku ya International Visitors, tuko na mama yetu na Biesta Bukuku. Shalom mama. Mama, karibu tuambie siku ya leo unazungumzaje kuhusu International Visitors Day. Siku ya leo kwanza ni siku ya pekee kabisa. Tunamshukuru Mungu ametupatia siku hii. Tunashukuru jambo la kawaida. Kwanza ni siku ya pekee kabisa kwa sababu kwanza ni mwisho wa mwaka. Hivyo tunamshukuru Mungu kutupatia neema at least ya kuingia kuvuka mwaka. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi, Mungu anatupatia neema ya kuvuka. Kwa mkono wa nabii alisazimwa, kwa mkono wa nabii alikombolewa. Lakini programu kubwa iliyoko leo, siku ya leo, programu tuliyoko nayo, nje, hakuna mwonaji. Kwa nini watu waangahike, watu waanze kujiuliza, mbona biashara zangu haziendi, mbona tangu mwaka umeanza, mambo yangu yamekuwa mabaya, January alikuwa mabaya, February alikuwa mabaya, March alikuwa mabaya. Kwa nini kila jambo nikifanya ninaanza linapotea, kila jambo nikianza sifanikiwi? Kwa nini naanza kazi nafukuzwa? Kwa nini ripoti mbaya za daktari? Kwa nini nakuwa na madeni? Kwa nini wenzangu wanakopa lakini mimi mambo yangu yanaharibika? Basi hapo mtu anapojiuliza ndipo Mungu anamuinulia muonaji. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kuwainulia wana wa Israeli Moses, na ni mpango wa Mungu kuwainulia wa Tanzania, watu wote dunia nzima ambao wanamuamini nabii Esther. Kama unamuamini basi leo utamuuliza jambo. Je, hakuna nabii? Hakuna mwonaji? Ndiyo programu tuliyoko nayo siku ya leo. Nitasema kile ambacho Bwana ananipatia juu ya mtu na ataweza kufunguliwa. Anachohitaji mtu ni mkono wa nabii, just one touch, na mtu atakuwa free. Zile demons za wangirasi zilizokuwa zimemvaa mtu mmoja, Yesu alipokuwa anaenda kumuokoa, Yesu anaenda nchi ya wangirasi kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Nabii anatumwa kwa ajili ya mtu mmoja tu, yule anayemwamini. Kama ni wewe, utapokea hiyo neema. Hivyo alipokuwa anaenda kwa nchi ya wangirasi, nani anasema akiwa katikati ya bahari, mawimbi yakaingia ili kumzuia helpers. Niko kama nabii, lakini niko kama helpers wa mtu, niko kama msaada wa mtu, niko kama mkombozi wa mtu, kwa sababu ili Mungu ashuke kumhudumia mtu anamhitaji nabii. Je, Ezekiel 37, mifupa hii yaweza kuishi? Wewe Bwana wajua. Mungu ameniambia watu wao waweza kupata neema ya ukombozi. Nimemwambia Mungu najua wewe, basi ameniambia fanye programu hii. Nimekuja kama vile Bwana alivyotu. Amen. Amen. Shalom. Shalom. Na walio nje ya nchi wapige, watumie Skype Esther Bukuku, au wanaweza kutumia WhatsApp 0756 49 9000. Wanaanza na jumlisha 255 756 49 9000. Tutawahudumia moja kwa moja wale walioko nje ya nchi, lakini Mungu awabariki ambao international visitors ambao wameshafika. Mungu awabariki na awabariki sana. Na kwa sasa uko wapi? Na hii ni kwa Bahrain. Bahrain. Okay, Bahrain. Sawa. Ninaona mtu anaitwa Juma. Who is Juma? Juma na Hussein. Juma na Hussein. Kuna mambo ambayo yamekuwa
yakiweka delay kwa maisha yako. Umekuwa ukipata delay kwa maisha yako. Kila kitu unachokifanya unaona delay. Uko na neema ya kuanza mambo lakini unapatwa na delay. Delay, unasikia vitu kufunga, ndio maana ninaona watu wa hivi. Na umekuwa na unakosa uchaguzi sahihi. Uchaguzi sahihi kwenye maisha yako. Unaona ni mtu gani ninaanza kuishi naye? Unakosa uchaguzi, maamuzi sahihi. Naanza sema decision. Hapa unanisikia? Okay. Kuna wakati unakosa decision, unakosa maamuzi sahihi. Nimekuuliza watu wawili na hata sasa ninapoongea na wewe, uko na watu wawili ambao wanakufuatilia na unakosa maamuzi. Ni mtu gani wa hatima? Ni mtu gani naweza kuishi naye? Unapata hofu kwenye maisha yako. Na pia kuna mtoto mmoja ninamuona. Huyu mtoto ni wa nani? Mimi sina mtoto wako. Sio wa kwako, si mtoto wa kwako. Lakini ni mtoto ambaye mnatoka damu moja, yani mnatoka familia moja. Mtoto wa ndugu yako, ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo wa kike. Mweupe. Kafupi, kanene kidogo, si kanene sana. Unanisikia vizuri? Aha. Sasa deliverance ambayo nitatakiwa kukufanyia, nitakufanyia kuwa na maamuzi sahihi ili uweze kuingia kwenye hatima yako. Kwa sababu pia umekuwa na shida ya tumbo. Wakati mwingine unapoteza mzunguko. Unapata wacha nikuongea Kiswahili hiki, majini mahaba. Umeelewa hiyo Kiswahili? Wakati mwingine unaona kama mtu anakupeleka kwenye maji, unakume lala afu unatembea kama unaona maji kwa mbele, lakini haujakanyagaga yale maji, ila unaona mtu uko mbele. Hilo ni jaribu zito sana ambalo shetani analipanga kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine uliona kama mti mkubwa umeangukia kwenye maji, afu kama unataka kuvuka lakini haukuvuka. Alafu kama umeona wazazi wako, ukawaona wazazi wako kwa mbali. Na hili na baba yako, mti huu mkubwa uliouona ambao ulikuwa unaona umekatika, hii ni roho ya mauti, tunaita pepo la mauti, ambalo linataka kufuatilia familia yako, hasa upande wa baba yako. Na tunasema ni mtu wote wa kichawi ambao adui anaupanda ili kuweza kuua watu kwenye familia yenu. Tunaweza kukemea na kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Kupitia wewe familia yenu ifunguliwe. Kupitia wewe nitamuombea huyo binti wa ndugu yako, huyo binti mdogo. Nitawaombea, lakini pia nitaomba juu ya hilo tumbo lako, na pia nitakuombea uwe na maamuzi sahihi ili usipoteze mwelekeo. Kwa nabii twaweza kupata maamuzi sahihi. Wale wana wa nabii walimwambia Elisha, mahali hapa ni padogo, tunaomba twende sehemu nyingine tukakate miti huko. Neno linasema shoka ikazama, shoka yako isizame, upate mwelekeo sahihi. Uko uliko umbali si shida, Berini Mungu wangu yuko na anasikia from Tanzania na. Weka mkono kifuani ni kuombea binti yangu. Unaitwa Aris? Yeah. Aris, okay. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninamkabidhi Aris mikononi mwako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, umesema amini Mungu sibitike, amini nabii ufanikiwe. Binti huyo amekuamini na ameamini wewe ni Mungu nafungua, ameamini wewe ni Mungu mponyaji. Ninamuombea baba yake, Bwana, mponye kifua. Katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza uponyaji juu ya kifua cha mzee huyu. Ninaondoa kichomi upande wa kulia katika tumbo lake. Katika jina la Yesu, ninang'oa kila ila za shetani, ninang'oa kila pando la mwovu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, alisufunguliwe. Pokea maamuzi sahihi kuanzia leo. Pokea direction ya madhabahu. Madhabahu ya PMYC kuhudumiwa, upate direction kwenye maisha yako. I break every covenant from demonic in the mighty name of Jesus. I break it in the mighty name of Jesus. Kila pando, kila mtu uliopandwa kutaka kusababisha mauti, katika jina la Yesu
Kristo, ninaung'oa baba yako apokee uhai. Ninamwombea ubinti Ana apokee uhai katika jina la Yesu Kristo. Jehova aihudumia familia yenu. It is done in the mighty name of Jesus. Amen. Shalom. Utapata maelekezo jinsi ya kupata prophetic tools. Prophetic tools ili uweze pia kuwatumia na ndugu zako, baba yako aweze kufunguliwa. Secretary atakupatia maelekezo. I love you my daughter. Shalom. Bye. Utapata kubarikiwa, hiyo ndio jambo ambalo ninalielewa sana. Wow, wewe ndio maana Mungu amekutazama. Ndio maana Mungu amekuona. Jina lakini nilikuwa nauliza Mungu ni nani nitatumia sadaka ya Mungu tu, leta mtu kwa mtu atakayeguza moyo wangu kiasi kutoa sadaka yangu na nitajua Mungu atatenda jambo. Basi ndio maana Mungu, ndio maana jicho la kinabii limeweza kuyaona mambo yako na bado utazidi kuhudumiwa. Utatumiwa hilo jina la M-Pesa, utatumiwa jina la Western Union ili uweze kufanya offering. Mungu aikumbuke sadaka yako. Sana sana nataka namba ya M-Pesa na jina lako. Hilo litaweza kufika kwa M-Pesa yako ni sawa. Ninaiombea sadaka, ninanyosha mikono yako niombea uchumi wako. Baba, ninafungua uchumi wa mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema wana wa nabii walikula matango mwitu, lakini mwanamke kutoka Sharisha akaenda salimu kwenda kupeleka sadaka na wana wa nabii wakapata ukombozi. Kwa sadaka yake Bwana, ninaomba ikalete uhai. Sadaka yake ilete majibu, sadaka yake ipate kibali. Ameamua yeye kukutolea kama neno lako linavyosema. Tutaenda na nini kwa mtu yule wa Mungu? Amesema wacha na mimi nikae na kitu kwa mtu wa Mungu, maana amesema juu ya habari yangu. Sadaka hii ipate kibali kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, nafungua milango yako, milango ya mafanikio, milango ya afya njema, milango ya heshima, milango ya kibali. 2019 ninatabiri ni mwaka mzuri kwako. Amen. Baba, tunalibariki jina lako. Asante kwa wema, asante kwa fadhili. Kwa mkono wa nabii ulimhifadhi mtoto. Kwa jicho la nabii ulimkomboa na kumwepusha na wabaya. Asante kwa majira haya Bwana. Asante kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo. Simama choo. Are you Lord God? Oh,
umekosa viti, wewe simama tu usiogope, nina dakika mbili tu hapa. Kwanza nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pia kama unanipenda fanya namna hii. Mimi nakupenda zaidi. Wangapi umefanikiwa kuniona? Wangapi unasema mama, kabla hata sijakwambia wewe umeniambia tatizo lako? Nisingeweza kusema. Amen. Si ni kweli? Yeah. Kuna watu nimeongea na nyie mambo ambayo ni confidential sana. Lakini ni mambo ambayo Mungu ameniambia hata kabla haujaja. Ndio maana mwingine huko ukikaa tu unakwambia Bwana amesema hivi. Ukikaa tu Bwana amesema hivi. Si rahisi kutabiria watu wote hao. Amen. Mkiwa mmekaa sio kitu rahisi. Lakini kama vile ambavyo nimetabiriwa, ndio umetabiriwa. Ndiyo. Na vile Bwana alivyonionyesha, sijaonyeshwa kama urembo au mtindo. Niko hapa nimaliza tatizo lako. Maliza mama. Neema hiyo ninayo. Maliza mama. Mamlaka ninayo. Maliza. Nguvu ninazo. Maliza mama. Ninachokutaka nahitaji imani yako. Yes. Niko Kilimanjaro. Ndio. Ili niweze kumaliza miungu ya kichaka. Maliza mama. Nimalize miungu ya kwenu. Maliza. Nisumbui wa miungu yako inachoka. Maliza. Ninachojua Bwana amenitia mafuta kuifanya hiyo kazi. Naona leo wageni wanakimbia kwa mwili wako. Come on.
my mother. Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 37. Wewe pepo la kifafa. Wewe chepi tu. Oh mama. Wewe ni nani? Ui. Who are you? Mimi naonekana niko Kilimanjaro nachonganisha watu. Lakini huyu mtoto wazazi. Sikia. Wazazi ndio wako hapa. Professor. Pipa. Wazazi ndio wako hapa. Pipa amechagua. Lakini kwa kuwa ni mama nitamfungua. Samsung.
zake wakazidi kumchukia. Neno linasema alipata tena ndoto akamwambia, nisikilize, hear me well mama, hear me well father, hear me well brother. Wote naona mna bow down, wote mnanipigia magoti. Hicho Bwana amenionyesha. Can I ask you something? Sikia, wewe umwambia mtu atakupigia magoti atakuchekea. Umwambia mtu utanipigia magoti atakuchekea. Kinachofanya watu wamekuzimia simu kwa sababu wewe unaenda kuwa mwajiri wao. Mbona mambo bado hayaendi? Mbona mambo yanazidi kuwa hivi? Kwa nini? Mwambie jirani kwa sababu ya ndoto. Kwa sababu ya ndoto. Woo! Siki. Mama! Nipe chupa moja ya maji. Mama! Fungua na. Nipe chupa nyingine. Aje. Watanyonga. Fungua na hiyo haraka. Lao watafanyaje? Watanyonga. Siki. Njoo. Angalia vizuri. Unaona maji? Yes. Kwa nini unaona unazidi kukuchukia? Kwa nini unaona hawa connect na wewe? Kwa nini unaona wamekuzimia simu? Kwa nini wamekunyamazia? Ndani yako kuna kitu kimejaa. Hauwezi endelea kuweka hapa. Ukizidi kuendelea kuweka hapa, yatamwagika. Yes. Na ndivyo ninaona leo wana kimbi. Yes. Huwezi ukambeba mtu mwenye neema ndani. Ngeokie chana kumwambia nina kitu ndani. Nina kitu ndani. Zaidi ya yote ukimwambia huyu mimi na hapa. Huyu atazidi tu kumchukulia huyu. Lakini hata wakuchukulie, huwezi kumaliza kuyachota maji. Yes. Huwezi kumaliza kuyachota maji baharini. Message. Ndivyo baraka za Mungu naona zimekucha. Napokea kwa jina la Yesu. Bwana amesema niachilie unabii ukweli. Yes. Mwaka 2019. Yes. Ni mwaka mzuri kwangu. Napokea. Watu wa Moshi mnisikilize. Mungu amekuchagua. Yes. Amekukutanisha na hii madhabahu. Yes. Ili utoke kwenye matatizo. Yes. Unapoona unatishiwa na madhabahu hii kwa sababu ya koti. Shalom. Shalom mama wangu. Jiandae kwa deliver. Yeah. Neno lako linasema baada ya mfalme kusoma ripoti ya Wayahudi wakati Esther amemwambia tatizo, ndipo hasira yake ilishuka na Haman akajinyonga.
naitwa Esther. Ni nabii wako ameniita. Ni wakati wa kumfanya Haman wa mtu kujinyonga. Amina. Ni wakati wa kumfanya adui yake akajinyonge dakika hii. Amina, amina. Achilie moto kutoka mbinguni. Ulambe matatizo ya mtu huyu. Ulambe mikosi. Na watu wanaotufuatilia. Na watu ambao wameutumiwa kwa njia ya mtandao. Katika jina la Yesu Kristo. Dakika hii. Kila wachao. Kila mazabao. Kila miungu. Iko pamoja. Katika jina la Yesu. Majini yaliyoko bahari. Ofisi ya mtu anakufukuza. Sema kila vazi. Kila vazi. Nililovalishwa. Kila vazi. Leo nalifua. Leo nalifua. Fua. Nafua. Katika jina la Yesu. Nitupe roho. Katika jina la Yesu. Fire. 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 Nani wako? Jirani yangu mama. Jirani yangu mama. Alikuuliza leo unasali wapi? Kama wiki moja imepita mama. Alafu akakwambiaje? Yaani alikuwa aliniuliza tu unasali wapi, nikamwambia kwa nabii Esther. Kwanza akasema kipindi cha akaniambia yani kuna muda mwingine ninakuaga nikidharau manabii, lakini nabii Esther naona ni kiboko. Kuna mganga ameenda, mwambie malizane kwanza, basi watakufa. Jesus, come out. Mwambie sawa. Ndio mama. Kwa nini anajua ni kiboko?
hata kwa DC. Amina mama. Yes. Draw your mouth. Papato lip. You spirit of death. I command you. Back to yourself. Go. Come out. Fire. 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 Whatever they are. Fire. You spirit is fire. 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 Na kutoa fahamu. Leo iko achiri. Yes. Fungasha. Kila leo yuko kufuatilia. Ukiwa shule. Leo ninaivua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Out! Thank you.
Rudi hapa. Come on!
Jesus. Open your heart and now. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kila nguvu upande wa mama yako. Kila nguvu kutoka upande wa mama yako. Haitakuweza na. Leo wafungashi. Leo wafungashi. Yes. Leo wafungashi. Wafungashi. Leo wafungashi. Wafungashi. Rabo sekete. Yes. Risan na rabo. Risan na rabo. Risan na rabo. Check that someone can Homer.
leo nimemchaja damu ile. Wewe nani? Wajipiga na kifu? Kwa nini nimemchaja damu ile? Hii nafanyaje? Lazima kijana yake hapa. Waacha huyo awe mtoto wangu la. Aha! Mnafanya nini hapa? Mmemfanyaje kwenye kiuno ambaye kijana yake umejashika huyo hapa? Aja shika ambaye mtu deliverance. Sijui anifia wapi. Shika. Hadi mundi shika hapa, weka shika kule mani. Mmemfanyaje hapa? Ah! Sama lak. Roho ya kichawi. Kwa familia hii. Mmemfanyaje huyu? Fungua kinywa. Haraka. Mmefanyaje? Na hiyo dawa ya mamba mlikuwa mnachanjia nini? Ili wete. Kwa nini mmemchanja hapo? Afungue kinywa. Malaika mimi Come on!
Usipo same. Amina. Same. Amina.
inatosha, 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 inatosha. Una para gari na nyombe, na gari na nyombe, na gari na nyombe. Una para gari, una para gari, una para gari, una para gari.
Niko hapa.
Namuweza jamani, mimi watanifanyia unyama. Jamani, jamani chukua. Waje kupeleka kwa mganga hawataliona jina lako. Ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, sasa nimekuruhusu njoo. Jamani, mnionea huruma mimi. Mnionea huruma tu jamani. Ah, ngoja kuna bonde hapa jamani. Kukupuka mimi. Jehova kuweka bonde. Napokea. Wacha si wako washindwe kunivuka. Bonde la kuingia 2019. Ukivuka akifika unaanzwa. Asante Yesu. Wape neema ya ushindi. Asante Yesu. Maombi waliombea leo waje na majibu. Asante Yesu. Wavuke mwaka kwa ushindi. Asante Yesu. Waje na heshima. Asante Yesu. Warudi na kibali. Asante Yesu. Ee Mungu. Yes. Adui akiwafuata kutane na bonde. Amen. Katika jina la Yesu Kristo ulindwe na Bwana. Amen. Sema amen mara tatu. Amen. Amen. Sema, let fire settles and matter. Let fire settles and matter. Shalom. Shalom. Nakupenda sana. Unahitaji kuweka sadaka deliverance, utaweka hapa kwenye chombo. Thank you.